Washlizi watukufu wa isoti ya Radio Dialonde, assalamu alaikum. Isuki ya leo rsijodunga ihadisi ya banawasi ijilohana wahal zina la bwe la dingiso. Samona, heba, kono ni ya banas? Samona bana, kono ni banas valo? Avasa na jira koshka hayo. Banas! Aïe, on est encore aussi, bah j'ai jamais. J'ai jamais niam chez. On te mousse un bon putain, biata. On t'y n'y n'y a ho. Ah bah ça nous sommes moi-même trois hazi. M'trois hazi, on va toujours. Harma. Bah chacha. Mon yester fungé, on a niam chez. Bé, son amour, remana, katimengi. Eh, tu sais, wami aussi, madame, si une joie. Sabu mwili wa fete zimbo zile. Mwana nyina Richard Slagwe tungia zimbo no hambi hadisi yangi na tiyo. Utopora manufara nitopora manufara. Haa na ije. Kachau daan haho. Vulishia mjema zangu. Si vulishia. Dukamba. Manti lawa. Haruma jumbe la ufa umehoho. Tipara habari muhimu. Mwana mfaume, ndo sijua mwana mtumishe patapata ule. Mtumu wa heule. Vanika kula sukuweja hirumiziwa vavu na antu baba angina. Vanu kuparo jidisa mba mwana ule kaparo rumiziwa? Kataparo jidisa nga manazo kazan pasa. Basi kakula sukuweja hirumiziwa na mtume vale. Bifaume wae haraya, mana astaha mtume mwenza mali nyengi. Baba tsamali beka tsamtume amlodza no mwana katama haba katsamtuma tsamali asimudza kwa yoti shughuli yatu yodo rongo hanu befa mushita sha ba yuritseme uno lasira zrongo amana we uvenza rutsa uvedze likoso ndo ilshusha vanwa mtifikiri mba mfanye matula bivantane ndrewa mvavo sa mina mba utsorengwa mana nyangu basi tidyo mtafanye matula bitsuko uyo ntsi ah vulshia nyanguja unambia zintongo. Vavo zilawe unilishe. Zilawe, mana watawende wawe? Haa, tsambia mansane nrombetu ambia mbani. Nambia zilawe mana. Lazim rumzire mfalume. Ewa. Haa, dete lewa. Haa, vavo kwa heri. Haa, basi kwa heri mjema zangu. Banawasi na kujohona mwana suho na mwenzesi kuzinta? Tishinda sofi. Tishinda mbabani madzai mauti ya karibu wa ujeje. Hii feno ujilongwa mauti? Vavo. Madzao sinona halonlo vana mbatahu buza neti shindra. Ayensu hona? Vavo muamalo wangu nunlo na evani na mlali ya vani. Na hifa mtorenge nusu mundzie mrenge nusu muadzie bangu na mangu. Tengelea u... Beo sibambe rema tu. Ama paimalini pia hao? Aonde yoni mwashtu nlo na evani na nguliza. Bevavo mtuka to hadisi. Ewa, so to hadisi. Ewa, haya. Haya, kwa heri basi. Ewa, tona na khairi. Oh. Haji, uwa sukuta. Awa. Bana wa sukuta? Karibu. Jeje. Basi sikuzini pia tatizo ntongo nkodze vanu mwili. Wamisikuzini kama yavuni. Tajua mba ukamua denga vanu basa denishuka uhonu. Sikana hazi zangoho. Basi wavu wajavani siwambi amba. Usinambia. Na ikavani mana mchukaji. Ndoka amba mauti ya karibu. Na ikati jati fuvani. Hai, yuto kutinuru ngoba na wasi. Basi si mtukaji wasa wanadamu. Mali yangu inela liyavani. Mtorenga enusu mundzihe. Inusu muzie wa jema zangu kia ni mali eh mtojua ni bambe nangalie ah usibambe rema tu rema tu akakawi hewa we ni para vipia mahayo si eso ndrafanya hazi vani nyangu mahayo tabasa non mwashi tunakompara de nangu si kwa nangalia tuabibu waja uzihira wengi wa mali unu lishatu. Vavo basi. Basi, wao kwa heri mana vanti shukuba za nsenda na hazi zangu. Kwa heri. Kamu kwa vanti. Bana wasi, unu mtukana bahe wala mahe wala wajima zahe mashiriki au magharibi. Mali ili ya iparahavi mwanaji.
kilimwa kamrenge roho vale kamutika kababe utukasi jojo kamba wamituti dinajua utukasi jova na jana yo malilo le mtantantanya nyingi senda alfaume nda mbishidze tsungozi Askar Nam Usimsa mfalu mebe Eh madao si jua Mfalu me kwa isi Kolo simba tuwa meni Awa simsa ame Mkardishe Kwa isi mfalu me Kwa isi Kwa isi mwenye nsini Mafone Tuko tunonjili ya tina vane leo Sabu kwa rati namba Banasi Ahobubua Mishia ya ntra ho Tau kantra kantra Utaha Mangalie Kuzini pia tika Malavu na hazi zangu Babo Ai nchini tawa ntwa fanyi hazi Leo tishuku Siviri habana wa so na kondo muna Naam Mana wee de shahidi wangu Naam Be mfaumi chilopara Mchungu muhimu nchana hangiyo Nasifara ha Yani Tatu venza askara ikia Mishia Kabla kwa rungu nchungu ya hoyo Askara Banzwara buzi Naam Liwa wa nchuhami ya mafahamu Mana wao java ndahari mba usumiongo alukosi Na banasa jaja yushusha lontini Ujete na vani mba utona mbe faraha mba ipata na banawasi Waja jushate lontini zaidibe viajini wa mitaka tatena na wanyu mweli Mfaume kwezi yo mali Mali? Tani ya mali Haa? Wengi wa mali Haa? Ulibovu wa mali Askari! Leo! Wamlongo jivavu ba veche mlongo tegila tegila tena ule kia Eramo! Mwai fungu, haraka Mali, tila hulumona banawasi Amua de maututi Banawasi, nisifikiri mba ula para mtu da mbubwa Uwa mtuke bafungu Banawaye, mtatumeza nyingi Misafara ya hitamu kaish Wamungane mwenda misafara mtu ujua Mundo munangu banawasi, mfaume kwezi Nam Tiparanda alala uju mama gumi ya mpesa Aojona dara Wami hungia yangu nsikia Kwa shasha, kwa shasha Basi zia Babu hii manala la ujua Ya magunia yo Na Ile pare, mtuatujua mbasiba Amjue Wawe kwa suda jaiza na mneyo Wawe mtu mwenza hikima Aswa dokta Wakati nangia tima hizi mchongo hile Ahimoji kunyua kunyua Tima hizi Izi mpesa zile Wakati oo Timjisa mba afazizo mpesa Anikubalia mba Anibana wosu ya wahevavo Alafu wa mti hinde tatiziba mba ha mihoni yangu Iriri nche mihoni yangu Ila wanamashi Lasima iriri nche na wakwa zibu jaleze Badala lo juvavu zon pesa Mtu kare kishisha gidashidalia be Wa mti jala kwa sholi shia vwa manazo Mana tijua mpesa zo stofai inti Zifai na idawla ini Swa dakt Bravo sufo shila marhaba Kome kwa heri kwezi Kwa heri kwezi Bavu elparantu ngu dema kuja hinba zuhunu Kwa heri mfome kwezi Mam Askar Yang Sabe sabe Mazaa imana Naka ulumbija vale usuzwa mba wakati mfalume Vantu ngu mba zafaraha mba kalazimu Onfasa liya wazi Wasijua Mivavu vasa varibu napare Ntu ngu noelu mba owe Do umuhu wa Askar Zimu mhuji jezu mtuongo ili rjwe hili ifadhi Inti na unomuji Na ufome Nam Vavo mkolusi mba jana mbiya mtuongo vani Ilo mba ya mastanjabu Mwana shomba bana wasi mtuongo zahe nyengi na mkolusi mba Mamu waria Zimu kina vavo kwa yoti ya wantwa yuadunga Selewa Nam Vavo usindra tawende ha bana wasi Mwana mkolusi mba sinambi ya vani mba bana wasi Amua de maututu Tumba mwade Bim kulu simba surungo vani mba alalia Na magumi ya mpesa Na asika tujua mpesa Suba na asa farhadi Wala karajua mba kaendri muji Ntini au vankada karapara mfunguzura Savani au zujua Basi na kamwe Ewa mba Banawas! Oh, ay! Banawas! Ah! Lewami Askar! Karibu! Ewa! Allah! Fa, jeje! Gema tu mfaluma jeje!
نبزاي فيك محمد رسول الله بس تبير هنا كوجه هنا نهجو امبابي مرحبا بي ومسامواد اسكوزين في افانا ووي واجاكام افاني واجاكام فاني انسياندي سهو فاما وصيا وانقو كام فانا امباني كافاني تكاتي تجات فو وطمع بيان فالومي وهم باي مليان وليون افاني ونما الفاني يالي هذي يالي افاني لديني بيوسي بامباتو بيوسي بوبوة بيوسي سيكي Mtu wasili na urumu wa kanduma Haraka simamia humu, junambia zutongo Basi kwenisa iti lopera mba ile mali de banawasi ailalia Hey, uisiki Tisiki Uyono Tiyono Uikia Tikia Tawiba mba ili kwenu mali Kafwasi shaka Tatu wambia ntongo zangi na mfanume Kwa tunambia mana kula zimu nakikishe Zamkulo simba mana omusuari ya uwebi Biwa vunyangu zona kishamba uyonu wiki ya uisi ki uinunku Si inunku Ewa Basi vavo lazimu wangalie wantu vavo Nam Mende mambrenge banawasi Nam Unu wana muji manawanti Ine faro diwa tuzuru mangalie Nam Mwende ndumambe utwabibu wa muji amzihire Ewa alo kwezi Simabia Ewa alo Waswili ha matwabibu Waja wa mrenge banawasi haunzihira Ama kapara skuntaru banawasa parashkali Wakati kamba msiju wa mbavale banawasi kakokoza De ana ntongo yae mahusus daipanga vale Upara yae shkali airiwa hamfalume Banawasi Na mfalume tamtija Sabu juwa imana na uhira vani Sejuwa kwezi Sabu ujua mba wami novelia hau tuwabibu Iyo tijua na minisumoshe almarhaba Mana jelisedo au ya tukavani mkimtifu Tavani matanso na tafete swafi Mamaransu hona na mnolo fete Basi mana novelia hau tuwabibu Naam Nivulu mba wawe mtumlibu wawu Allahu Simlibu wafu natana falume Mada Na no mlibu wafu wakia simtiti Na wawe mtikomba Intiini no mujunu orumishia So doctor Babu kakana udiyo kamba Isimrumi umuhua askar Saba kaja hoho Akaja Kafa antongo zangina Haa kafanya Babu ikakana udiyo kama nsuveli yao tuwabibu Asante Sawa fete alhamdulillahi Babu doa muhu kamba Muhambi mba Tinantongo vani Nisi bulshia Hakiasi Ya utukufu waho Na ulibu wavu waho Naam Nena mna unrumishi yao Naam Babu tivenze Muhambi ye Na ukana furaha Tina nalaza Na urehema Nyangu wami Ata ufaume Na uinsi na umuji Aba sivenza Mhuloze no mwana mtumishe wangu Mvenze wa mzuri Na kimfalume Utawafete swafi Na wami Vavonsuva hatamba imahari Guni lama lide nilto hao Swa takta Majaya ni wami Sido suswa nimba Imalia babu wajau Be wajau hau tukufu waho Matani nazurungua Bavo tupara mwana bweni mzuri Majaya wamu mjua Naparo mwabweni mzuri Swafi Yofraha swafi de iloro honangu Nyangua vasa Baso ujo na jina la Atilji Basi wami timiri mwanangu katina mzamba Leila tilkadri Leila tilkadri Uto stere Na leila tinahardu wami bavu Naam Yarusi imi Umuji uvinzwa Wajeni mbali nambali Wawasuli mjini Nazungoma za mbali nambali Zendelea Yarusi yendelea Ataisuku Ya bwana harusi uveleha imahari imahari kaya wasuli Ahidisiwa arongomba ya tuiveleha ya mfumone Mfumone ya wasuli
arongomba ito jade Yahoa. Yahoa ye waswili arongomba ito jade ijimwa. Ijimwa ye waswili arongomba ibahari ito waswili demfumo vidi. Eba, kwa nge barazlo? Hati nisi barazani mkirikilo. Barabas. Ah, oh, George Mkolo Siba, George Mwani. Nafza. Yo, kwa. Je tarava kwa vile mahariyam. Nitina yo. Nitina yo. Nitina yo, eh. Nitigesha burongo. Burongo, ba tisina yo. Kwa chao mahariyam. Kwa chao de chao. Kwa nwami tijama kwa dayangu tijisha hazawu na kodo hijita. Mana tijia wangu wa konongona nongona. Aba tarava imahari ya bwana harusi kaya endra mwana mtumshele la tilika drako talole na mtu wengi waja mzivili amba kusina yu hei wao ni antini atani antongo be waiki antu wa wasirongo wa mtuambia mansivili hei jimwa jimwa tena urongo mfumo urongo mfumo vili urongo mfumo raro Tavani jima tena jima bada mesonsivele ha gun lama lile na rongo ule mtoto jisombatadi ha kumwambia kwa nona kwa heri kia kwa heri avoya ima ilera ya uveleha imahari iwaswili vavo mfalume aveleha maaskaru wahe waende warenge imahari hasheulila liguni lama lilo livingwa liwaswili mbeli za mfalume Malume imalitian. Kwezi. Basi mtu nwako huma masubi. Ah, ya nziro kiasi ya otosha. Mbakarako shinu la wituza. Kwa mshamo wituza sheshi. Kapito. Na mbwefete lguna mfamfete. Awami. Na mbwefete wafu. Hala mtumwe. Hai. Fahima mbele falaska. Na mtumwe. Namrezi. Askar, na baluta davi. Zaya wanga ye. Inti nebu ine, inde malwe nuka. Inde malo chupu. Inde malwe kia. Inde malwe sika. Namkulu di bara bana na mbari malini. Aisi kitari kitari rita. Lusto shonta gani no si bara zumbe bara kaskar. Yo. Nani lamlewe? Mfalume haza sirazae zile ataadala ambavali banawasi aharmualdar la saba. Mavo katatulia ahea aharmualdar la saba alompara banawasi. Banawasi! Naam! Lahun! Sam! Masi wawe uja ha mwana wangu bendela tilkadri timloza na wawe Hama haba unawawa. Na ikamba yanu yontukuza. Kweli. Mahari uhomusku nyingi kwa jaya vinga vanba usu janayu. Atanemru maskara ndari ngie mahara janayu rehi tomoa mbili za wantu wa hibu impa. Usta! Askari wa mtikileba bununu. Askari! Tikileba bununu! Nelu wa mpoish sole o. Hibu impa! Ule tomo kitu wa sieto wa lumbiza. Paso sinia mtini vaho. Chipu! Yato shu chungo urende. Kwa kusuna na mnaya haibu ini, ajanipata yu. Abweni ruwazu sinie. Ruwazi! Famlode, mapenga wa skari! Na! Zwa. Ruwazi! Basi le wami suwami mba Nyangu mkolo simba mana java na raisiki Na oshe kwa skaru jamba winuku wiki ya wibamba Rwazi Basi mfalume simulishia Basi suwami mba Wami nyangu leo Nsimtu anda gonvani mwenre omri mwazugu mesha imweli Basi vavo yu ito kaibu mjini mfalume umte umwana na mewa heo haibu Mtumto wani? Kwenye mbongo tu kontini. Kavasu kontini.
falume yon aibu, yon aibu mjini. Wazi bana wasi, waorungu wale kikadri zao. Amani ya chuzangu. Ah, wami nsofanyaya amani mkini vulumba domo na besti bana wasi. Basi nini yangu usai amani ine. Waorungu hasira hasara. Chaje na mtuanu mwenze hasa hasira zini mtumapara na hasara. Babo, msomlishani bani, beti magali yani. Na askari suambia mbamuzu kushemkulo simba tamvingi yeyo. Juna ngalefe delesika. Na sikutura ambao nukufe daa uwi iki ya ufuroro. Paka jenione. Hai baba mtisuma galani sana mungiru mungalani ho. Baba basi mfalume. Kabasi basi. Narlao askari. Wakati mfalume aenda zahe banawasi ajipara na mtumshe amba ilazimwani ahime ivo ajendele mbio na banawasi ankibayahe akanapa unincharu za dhahabu babwa fikiri inamnato fanyao aono amba akawasinzia na yakati dovinga zipa unincharu za hezile aenda atume ile ashindre aendele na maisha. Ehe vani waya jambi ajish. Alorenga impunda he arenge na spawni ntaru asikiza harwa mshia wa impunda. Wakatuo aranga atai waswili mjini apara vahanu madepare wakentupia. Yanu wenza mali wa antiju. Avingi impunda he ataipara vale aja ishapua impunda ile wa ishapua. Wanapaunu wale wapuha monsi. Bavo wakatu wapuha monsi, banawasi andisaula guwa haina mnaini. Kwelu wawe mpunra halisi, tsuhambia nyangurako la adagona msuhambia, amba uzea waimonya dahabu sinye, harma wantu, bezi yata ringie dagonu, sicho wantu wanoke nsiyonu madu, karsijo amba umumu adovi au wakairi dovi. Alandro nredu wana dahabu wanguruwa vingerenza tudagona. Haa, narende. Banawasi aiwaswili dagoni wantu waona imijuza ya impunda ya hele wa mwaswili ya wajau haujotaha wanunue impunda ile. Hodi Karib Banawasi jeshe Gema tu alhamdulillah. Nafzao bazita zihari Gema tu Banawasi yono mijuza Benji impunda ya hele isi zadabu. Basi bunga manavani, wami na wanyawe, sasa hujili ya vani. Wanyawe mkaribu? Mimi ya mbunguze mpunda yako. Mpunda angu kaisu udiwa, ile mpunda mba ukumoja mshindo para magunme ili marari ya dahabu nsi udzani. Sita mpesa wami vene. Banawasi ya rambi ka kila sota hao uve mpunda na asipso huva. Kutolibiba. Kutolibiba ya kisashi. Akazi wanti si uzabe. Bavo nyangu msi tsaha nani maislamu wasi maislamu mture na mnyoze. Bavo na mwenye tu pauni miatenza dhabu. Miateni au namlishe mpundrangu vavu. Fanya mia hamsini. Miateni. Marahaba. Vavo impundraini. Vavo haloi. Uyo venza uku. Itulwa shanzahari. Wantu watowe ziri na zmoket. Na zile pia pia zihenzi wa baguni. Na impunra ikeza yotu shanza harivali. Naam. Halafu ivolo na shahula shema shizuri shinuka ofete. Vavo ya hila ikura vavo ya denye dhabu nye. Tamahima asubu hivavo mrege maguni mwene mwareki. Tumakia makamisa kamisa. Vavo na mkwa heri. Kwa heri, kwa heri. Omdo heri wanyawe inu kamba omdo hana ni ega. Omdo hana ni ega. Omdo hana ni ega. Narvute kura. Omdo hana ni ega. Omdo hana ni ega. Omdo hana ni ega.
Leraile vale wansaba wale wavutukura vale wo ahea de wahanda avinge impunda dagon uivingae dagon alodunga zi chongo zile ikawabana wasi de awambiazo impunda itunwa ndani ivola na ishaula suzuri ibali wa mlongo ata huku waisha mnyaule aimi alorenga maguni aja asijotie itahabu amba wakataja mlongo juu. Ewa, haya, nane labwe pavi, nangali pavi ishinu shadzalo ahamwe mpunda anguile. Mafaida. Naam. Mafaida mbazi lakile. Haa, tizo. Mwe mlongo. Be, fainti nuka o njanvani. Ai. Ama, fayal majida zo. Majida nyolo ahamwe njanvani. Mpunda ini za maji. Afa ini dabu na mblamba. Mpunda za dabu. Maji ndo onona dabu. Hala kono gilpe uji mafaida. Biyo, biyo mafaida. Mafaida. Nam? Mafaida luka tungo zina zike zangu na wawe tu. Wangina kizi juwe. Ni faraha yangu na wawe tu. Afaizini eze jiluhana yu ya imbu be. Kika, babu rosa baksivi ya mani. Wasteza mazi wangida oo. Rosa baksiza mazi yani. Masha. Bidia mnya odagoni. Oho. Wa. Maya na kusurunge mpunda saa. Karibu, karibu. Ha? Basi na kusurunge mpunda. Jeji ya bani. Ha, maguni na avuna sikia leo. Ha. Maguni ya dhabu ya yo. Oh, basi haraka unbeta usintambishe nitani lagara kama ulishia mjama zangu. Ndio kamba nitsa ulishia impunda leo tena. Si tsahalisi. Upare mara mbili. Wa jamaa. Ulishani mbani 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 lawe. Kulishi mwana ya. Ulishia niambie. Na kauta uvune maguni ya dhahabu. Ndio wani? Usiambia uive shahula shema shingi. Shuka ufeti. Ai lazima bebe. Mali yani nafanya. Upare maguni swafi. Swafi. Kuna isa mateko. Ah ah. Endea utoona ntungo. Hado sho basi. Arenge impunda airenai dagoni aima asubuhi hii atede maji ya mpunda. Wararu aendelea ntongodo uyoyo wane watanu wa sita ata wosaba watimu. Ihadisi ile waifanya wala kavasi mnyao amwambia mnyao. Ama wasaba wakataona ihadisi ile tongoileka ya mshivia. Aaaaai! Nini nvungwa peu mwanya! Tu as dit de ma dit tel tengal si mou zam. Ma faïda! Surtout! Ou mari! Ou a gagné un jour là? Déba la voici, frère! Gala wa tarozo ah la reza la reza la reza ani amadi ale na ya tedza taltinga lino hodzao ba faido ya tedze ama ya yo madi ayo zudune wa mitsa tedze wa tsubishi he momar ba ona mbya ba ri da hamna le madi wa mitsa tsuka do ha na rendi da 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 rendi ta akensi anana mwango mahe asimbiha atakahoma asona uantwale osaba vwa mjili yao. Benido kamba wantu saba wale wa jaovale haraka uringe shaholondo nbena pono nishifunge nishitie mwono mwengo mainirasaka wa wasuili hun Trongo ntini? Au sinzise otone ntrongo Renove tu shaola? Wee, ah, wengine tambu saa, leraza hula na ulala de mjao. Na mwee mje munu pare hunu. Kuka hunu. Wangine munsaha, wamsu msaha. Na mkaribu, na mkensi vavu. Wanyuna tambu saa, ntongo zai musa ontini. Ruka, banawasi... Ujifanya mbaudu mwenye za nkilza dunia. Kwelu. Uzulu mwamba kwelu.
Basi ndugu. Mbona chonjo? Dokamba mwenyeo rutsho jono ambao lola hamfaume ambao sirfanya yotu wa jivuwa mjimba ya lazimu kaito kiriyo jeje leosu kwishu twa mhae wanfalu mwopula shuali usuli za mpundra ari mpundra za dhahabu atara henda rgia malagoni kakuna mga lote za manti na ni tambo atengo wa simu hoza Namzie mtu para shahada. Na Uislamu watorfanya chungurdezo. Na mtu sa kwenye shahada la. Vavu na mundi mwango mangu. Mashahada, msafaru kyangu mashahada. Hey, kengome pasuha. Haini dihali ayo, vani mtu emwe bihavani, sona ni msiri shaula ushola, minde ili rahula. Sona shahula tisha nisha mwenye ngoma ini. Ngoma yangu indi. Ngoma yangu indi talia yola wa shahula. Vano mna nemo tsanle. Paka nire mevani halini fusihe shahula shlo kamo mwenye. Ndi hali kama. Ve ngoma rila ha. Haa ngoma yangu kasi inda vano. Simrenge ya ngoma. Ila wane. Ah, bevo msiro geze. Bevo msiro geze mpunda, bevo mrege ngoma. Ah, ana mrege ngoma tiyo namlao. Ah, namkwaher. Hey, namrege mje. Vavo dehokamba no hirema ingoma te fusi ha halini. Shahula shilawa. Vavo wantu buzdangozi angina vo mumvele shia mnyawe. Vavo zingozi zo sabatiza nivo mlo saba na neka sabazo skomo mtojo wa mje nsombani zangina te wanyawale o saba warenge ingoma ile na zingozi zo saba wahanda aende andisa uwasulia hedagoni mafaida haraka uose zano zotipia ziyazilo ulagoni pia uzose be sikia leo karsifanya hazi ramo tsa shahula sibi hengo maini mani panya shahula doa shahu wakati ilera ya hula yaja bafaida arisobi haingoma basi shahula shade hafu Nyama sibi tige mengoma ta ole ngolo imu tsala ka sikala law shaula ka sikala salawa yi a kulishi wawe dalo ro ngamba fasari shaula salawa ujo ujo mleta mtuna nzaban shaula lawa shaula lawa shaula lawa shaula lawa bas yadi hadi kes ki salawa fasari Wanyawe, sasaba ya ukulisha ulaka sikilisha lawa, taito kotini. Hush! Mpaka, ashe walo. Kwini na choo, nye masubi urogoba shola, shisoliwa vasa ntaravaka shiliwa. Jomleta mnanzavan. Ae, mwono uleme wanyawe. Tawajomfa ya mdumurde impunda, amba mdoto paradabu mdoja unzumedia nyombe vanita paravasavan. Mpaka shaula shila waleo, mpaka shila waleo shaula. Shaula lawa, shaula lawa, shaula lawa. Fababalila peu. Mafaita, mafaita. Nahimidi mungu, nahimidi mungu besukia leo, nesila le nanza. Basi wana wa ima vani waspara nchinuwa ile. Hanwajaro nguwa mangoma yotu wa shaula. Hafavojena washi lita leo, asubu iba nduwato shila wa. Basu tsona. Bana wasili la peu. Bana wasiba peu. Be wasi mafaita kia. Ato jasu even. Onyo shahula kulawa. Shahula kulawa shahula. Shahula lawa, shahula lawa, shahula lawa. Shahula lawa. Shahula lawa, shahula lawa. Baba fayda fa sufura manu Shah
Bafaida akenti shahulalawa tampaka ukuushe wala kaona ishahula. Ukuvu washa mnyawavili kalinda atalijua lahea na wae awasulikamwe asahal sha ingome. Bafaida! Nimbali ingoma! Nimbali ingoma haraka haraka! Mwenye uja kamu? Nta ingoma, nta kamu shawla mtana bani haraka haraka nile kamu. Nisha ingoma yole otsuba yole o. Soka nesuba na hisha unale mba nuwe taswe Shukule kwa nisha mkuna wa. Abe, yole kushawla? Abe, kwa nisa chambia mwujana na ikat. Shawla shule sha kusuka, shawla shema, be omwe biha manga kwa halene, shawla suka. Shakula wa mwobi ya manga wingoma Shila wa swafi shema shizuli Shosina shindori pilao kutufanya tahazi Chokawa hila shakula tudahan Basi mwananya tafadhali ulishie ngoma leo Lishansu ulishie mwanya sawaba minta Shaula mtana vani shizuli tina maevitasyo Tina evitasyo leo Haya basi renga ngoma tiyo Vago tutina na ingozi yao Na izingozi za nyawe tizani Vago wehimaliza watini wa nyawe ingozi Anto atilia sa anto atilia Haya basi vago kwa heri kia mwana Kwa heri basi ingako nani Mnyawavili ajarengei ingoma aendelea shahulalawa wararu shahulalawa wanne shahulalawa watano shahulalawa wasita atawasaba shahulalawa wala shahula kalawa ama wasaba wakati ukuwasha ahimi shahula Shaula lawa yawe ya mlawe Rimshile Bada wasi Baba indawa Surundule No humari na mshe Na mweri wanyawe Vani na nyefu kuzini skentre hadana Mtuwa huona mbaka wasi shtongo mtu na mwambile mnyawe Bifnara ifanyo ujakwe tia losku ya saba Kala unatari ziki Awa ono shahula Makovulishia Tiso na Hikma Vamuja na Tex Mohamed